آدم الملك هو من جبريل في آدم شهر هي شهر رمضان في آدم ليلة هي ليلة القدر في آدم البلد هي مكة المكرمة في آدم الغار هي غار الحراء على أعظم النبي هو محمد مسك الختام وسيد الأنام سيدي يا رسول الله أشهد أنك بلغت رسالة وأديت الأمانة ونصرت الأمة وكشفت الغمة ومحوت ظلمة وجدت في الله حق جهادك حتى أتاك اليقين يا حبيب الله اللهم فصل وسلم وكرم على هذا النبي الكريم ورسول العظيم وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا ما دامت السماوات والأرض يا رب العالمين. فيا خراسة العقيدة ويا حماة المسلمون العزاء أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله حيث قال تبارك وتعالى ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza sina budi kujihusia mimi mwenyewe juu ya nafsi yangu kuendelea kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuendelea kuwahusia ninyi ummati Muhammad juu ya jukumu kubwa la kuendelea kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fupi kabisa anasema ra'sul hikmata makhafatullah, kichwa chenye akili timamu ni kile kinachomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba vichwa vyote duniani hata viwe na daraja kiasi gani, madam havimwogopi Allah jala jalalu, havina akili timamu. Kwa hiyo ni lazima mfahamu ndugu zangu ni wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Kazi kubwa waliofanya mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad mpaka kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Makkah Mukarrama kwa miaka 13 mtume alikuwa akifanya kazi ya kuwajenga watu katika concept ya imani. Ni lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Na mara zote mimi huwa nakwambieni kwa nini wanadamu ni majeuri? Kwa nini wanadamu hawamuogopi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa si lolote, si chochote wanadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akitukumbusha juu ya umbile letu, unajua ukifahamu vizuri Mungu jinsi alivyokuumba unapata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtambua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yakhluqukum fi butuni ummahatikum fi dhulumati 3, anakuombeni katika matumbo ya mama zenu katika magiza 3. Yani wanasayansi wamekuja duniani kuthibitisha aya hii. Wamemchukua mwanamke wamempasua kumwangalia tumbo la kwanza hawajapata mtoto. Wakaenda katika tumbo la pili hawajapata mtoto. Tumbo la 3 ndio wamekuja kumkuta mtoto. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum fi dhulumati 3. Huu ndio ukweli wa Qur'ani katika zama za science na teknolojia. Aliyoyazungumza Mtume Muhammad katika dark age, katika ancient, leo ndio yanayothibitika katika dunia tulokuwa nayo. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Leo naomba tuishi na kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kama Mwenyezi Mungu atakavyotujalia kuzungumza. Lakini mfahamu kwamba Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam matendo yake kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio matendo ya kufunga mwaka au ibada ya Kiislamu inafungwa kwa mwaka mzima na matendo aliyofanya Nabii Ibrahim. Lakini vile vile mwaka wa Kiislamu mpya unafunguliwa na matendo ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Leo tunamalizia mwaka huu, tunaanza mwaka mpya wa Kiislamu, tunakaribia. Lakini mfahamu kwamba ile hija ndio kufunga mwaka wa Kiislamu na ufunguzi wa mwaka wa Kiislamu unaanza pale. Ndio maana hata kuchinja ndugu zanguni inakuwa ndio tendo la mwisho katika ibada za kufunga mwaka, lakini tendo hilo hilo la kuchinja ndio linalofungua ibada zingine. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Katika sura al-Baqara aya 130 hadi aya 135 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi viumbe wote duniani na hasa Waislamu kufuata Nabii Ibrahim kidole kwa kidole, jino kwa jino, mpaka mwisho wa uhai wetu. Na amewataka na wasiokuwa Waislamu wafuate mila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam. Hata tumeona usia wa Nabii Ibrahim alivyokuwa anaondoka duniani, anamuhusia mwanae Yakub, anamuhusia, anawahusia wanae juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vile vile tunamuona mjukuu wake Nabii Yakub alayhi salatu wasalam, naye anawahusia juu ya msimamo huo huo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yarghabu an millati ibrahima illa man safiha nafsuhu wa laqad istafainahu fi dunya wa inna fil akhirati lamina salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa sabiha ibrahim banihi wa yaqub ya bunayya inna allaha astafa lakum dinan fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum shuhadaa إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعد قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Allah baada kusema hayo akamalizia kusema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusalun amma kanu yamalun. Watufu Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wa mayarghabu an millati Ibrahim, hakuna yoyote yule aliyojitenga mbali na system ya maisha ya Nabii Ibrahim illa man safiha nafsuhu, isipokuwa atakuwa ni yule mtu aloamua yeye mwenyewe kwa hiari yake kuitia nafsi yake katika upumbavu. Idh qala lahu rabbuhu wa laqad istafainahu fi dunya, Allah anasema na hakika tumemchagua Nabii Ibrahim katika dunia hii, wa inna fil akhirati lamina salihin, si hivyo tu, hata akhera atakuwa ni miongoni mwa walio kuwa watenda mema. Idh qala lahu rabbuhu, kumbuka ya Sayyidina Ibrahim, maana yake Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Muhammad anakumbushwa yaliyopita kwa Sayyidina Ibrahim, karne karibia miaka 1800, yani ukiangalia kalenda kati ya Mtume Muhammad na Nabii Muhammad na Mtume Ibrahim zaidi ya miaka 1800, vitabu vya historia vinazungumza. Allahu Akbar. Hasa anakumbushwa Nabii Muhammad yaliyopita zaidi ya miaka 1800. Lakini si hivyo tu, anaambiwa Mtume Muhammad atukumbushe na sisi umbati wake. Idh qala lahu rabbuhu, kumbuka ya Sayyidina Muhammad, ewe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, aliposema Mola wake kuzungumza na Nabii Ibrahim, aslim, jisalimishe kwa Mola wako, jisalimishe moja kwa Mola wako. Hapa ilabidi tuzungumze kidogo maana ya Uislamu. Ndugu zangu ni watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, maana ya Uislamu ni kujisalimisha kwenye amri za Mwenyezi Mungu moja kwa moja pasi na hiari yoyote, kwamba sheria hii naitaka, sheria hii siitaki. Kwa mfano, miongoni mwa tatizo kubwa sana sasa hivi kwa vijana wengi, ni hasa wachezaji wa mipira na wapenzi wa mipira, ni swala la kubeti, swala la kupiga kamari, na wengine wanavaa majezi yameandikwa mpaka Sport Pesa. Hii ni kamari, unatangaza, unaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima muangalie haya mkiwa ni wapenzi wa Adam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ambayo mnatakiwa myafanye kama umma na kuna mambo mengine hamtakiwi kuyafanya. Ukitangaza kamari unakuwa sawa sawa na yule mtu anayecheza kamari. Ukitangaza pombe, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowalani watu, karibia watu wa aina 11 katika pombe wamelaniwa na vile vile hata katika kamari. Ndugu zanguni, unapotangaza matangazo ujue unatangaza tangazo la namna gani. Ndugu zangu, ukivaa hiyo haumtangazi la ilaha illa Allah, unatangaza makampuni ya kuchezesha kamari katika dunia, basi ujue na wewe una hisa siku ya kiyama. Hasa Mwenyezi Mungu anamwambia achague moja miongoni mwa kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Sayyidina Ibrahim, ama abakia katika ushirikina baba yake mzee Azar anaokuwa ni mchonga masanamu mkubwa. Idh qala lahu rabbuhu aslim, kumbuka ewe Sayyidina Muhammad vipi Mwenyezi Mungu alimwambia Sayyidina Ibrahim Aslim, jisalimishe moja kwa moja kwenye amri za Mwenyezi Mungu. And the meaning of Islam is to surrender, to submit to the willingness of the supernatural power, Allah subhanahu wa ta'ala in totality, not a half a half. Hii ndio maana ya Uislamu, kujisalimisha moja kwa moja. Allah anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu moja kwa moja. Sio unaishi na zinaa na kimada halafu unakuja na swala tano. Hujajisalimisha ndugu zanguni. Ni lazima uchague mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya shetani. Wapi unaamua kwenda kuanzia leo, ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu. Allah anamwambia Nabii Ibrahim jisalimishe. Na yeye anasema aslamtu li rabbil alamin. Nabii Ibrahimu akasarenda, akasema ninajisalimisha moja kwa moja kwenye amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Wasabiha Ibrahim, lakini usia huu hakubakia nao Ibrahim peke yake. Wasabiha Ibrahim banihi, aliendelea kwa usia na wanae Nabii Ibrahim. Wa Yakub, na Nabii Yakubu vile vile aliendelea kwa usia wanae juu ya jukumu kubwa la kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Akisema ya bunayya, enyi watoto zangu, inna Allah astafa lakum dinan, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini iliyokuwa sawa sawa, iliyokuwa barabara. Fala tamutunna, sasa msife, msife, msife. Manake inna ni inatia msisitizo, illa wa antum muslimun, illa mfe hali ya kuwa ninyi ni Waislamu sahihi. Sasa Mwenyezi Mungu akaruka kuwaradi watu wanaojinasibisha na Nabii Yakob, ambao wengine ni Wayahudi na Makristo. Asema am kuntum shuhada, hivi ninyi mlikuwa mashahidi, mlikuwepo, idh hadara Yaqub al-maut, wakati mauti unapomfikia Nabii Yakob. Idh qala li banihi, usia alowaambia watoto zake. Aliwaambia vipi? Idh qala li banihi, aliposema kuambia watoto zake, ma taabuduna min baadi, mtaabudu nini baada ya kuondoka kwangu mimi duniani? Qalu, watoto zake wakamwahidi wakasema naabudu ilahaka, tutaendelea kumwabudu Mola wako wewe Nabii Yakub baba yetu, wa ilaha abaik, na Mola wa baba zako. Wakaanza kutaja Ibrahim, Ismail, wa Ishaq, ilahan wahida. Tena wakasisitiza Mola mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, shuhudia kwamba wewe baba yetu Nabii Yakub unakufa, sisi ni wenye kujisalimisha kwa Mola moja kwa moja. Sasa haya mambo yanayoigawa dunia katika mapande chungu mzima yametoka wapi haya? Haya ni mafundisho ambayo yameingizwa katika system ya dini ya Kiislamu, system ya dini ya Saidina Ibrahim, bila kuwa yani na uhakika. So wanafuata vitu under dogmatic, and you can't follow something under dogmatic. You have to follow something under reality. Ni lazima ufuate vitu kwa ushahidi. Kwa hiyo ndugu zangu na tukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, hapa ninyi mlipo, ninyi watukufu wa Islam, mko katika dini sahihi, dini ya mitume kabisa, dini ya Saidina Ibrahim, dini ambayo ina kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ambayo ni Qur'an, which there is no volumes, there is no contradiction, there is no according to inside the book, there is no testimony or New Testament. So you should believe it without doubt. Sisi alhamdulillah tuendeni kifua mbele kwa kusua tuko katika dini ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Tuko kwa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Ndugu zanguni, Nabii Ibrahim mambo mengi sana yalimpitia, ambayo kwa kweli mitihani iliyompitia, hasa mitihani mitano, kwa kweli ni mafunzo makubwa kwa ummati Muhammad. Nabii Ibrahim alitainiwa na Mola wake kwa mitihani mingi. Miongoni mwa mitihani iliyompitia Nabii Ibrahim, ambayo ni mafunzo kwa ummati Muhammad, kwanza kutokana na msimamo wake wa tauhidi, alitengana na familia yake. Familia ilimtenga kwa sababu ya tauhidi. Na sisi kama Waislamu tuwe tayari kutengwa na familia zetu kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kama kweli tunafuata Nabii Ibrahim. Lakini vile vile Sivyo tu, kutokana na msimamo wake wa tauhid, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ilifikia hali alitengwa na jamii yake yote na kusherehekea kumteketeza kwa moto mkubwa kabisa, na Nabii Ibrahim alikuwa radhi kwa hukumu hiyo. Yani watu wamefanya sherehe, imetoka katika level ya familia, sasa imeenda fitina katika level ya jamii nzima, na akafanya sherehe ya kumteketeza Nabii Ibrahim, lakini alikuwa radhi afe kwa moto, lakini sio kuabudu masanamu ambayo alikuwa kichongwa na baba yake, ndio alikuwa boss wa makuhani mzee Azar. Alikubali bora achomwe moto, lakini sio kukufuru na kuritadi kwa sababu ya kuabudu masanamu. Kwa hiyo na ninyi kama ummati Muhammad mkubali kutengwa na familia, vile vile hata kama jamii itakutenga, lakini wewe kuwa na msimamo wa tauhid wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini vile vile Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ilifikia mahala mtoto ambaye alomzaa kwa taabu, miaka 86 hajapata mtoto, anapata mtoto katika utu uzima, anaambiwa mtoto wako huyu mpeleke kule katika bonde halina binadamu, halina maji wala chakula. Wallahi, anambeba kutoka kijiji cha Uru katika nchi ya Iraki, kando kando ya mto Euphrates, anampeleka mmoja kwa mmoja mpaka katika bonde la Maka lililokuwa halina kitu. Maajabu yake ni makubwa sana. Baada kumalizikiwa maji, mtoto analia kwa maji hakuna kabisa. Mama Hajira anahangaika akipanda mlima wa Safa, anarudi Marwa, huenda anaweza kuona wale ndege weupe, labda kuna maji kwenda yafuata au binadamu waweza kumnusuru. Wallahi, amefanya kwenda na kurudi karibia mara 7, ambapo mahujaji mnapokwenda kule mnafanya hayo mazoezi, mnafanya kumbukumbu ya mama Hajira. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu tujalie sisi wote tuende Makkah Mukarram. Ndugu zanguni, mama Hajira anateseka kwa kukosa maji, mtoto anakaribia kufa, anarudi, mbingu zimefunguka, malaika Jibril ametumwa na Mwenyezi Mungu apiga kofi katikati ya miguu ya Ismail alayhi salatu wasalam, anaanza kuelea katika maji. Subhanallah, Hajir anaanza kutabasamu na kuyakusanya yale maji akisema zum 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 zum, kusanyika kusanyika kusanyika, mpaka leo kile kisima chaitwa Zamzam, ambapo ninyi ummati Muhammad mnakunywa yale maji, na Mtume amesema maji ya Zamzam kwa kila kitu. Kila kitu ni nia yako tu. Mwenyezi Mungu tujalie twende Maka na tuione huo mto wa Zamzam ambao ni istimbati ya kisa cha Nabii Ismail katika kusaga miguu kwenye mchanga, mtoto anavyolia na saga miguu, pamepigwa kofi katikati pale. Kisima hicho leo hakina kalenda katika Uislamu. Maana yake nimekuambia Nabii Ibrahim na Mtume Muhammad zaidi ya miaka 1800. Leo sisi tunasema 1100 ngapi? Hii 1100 ngapi hii ndugu zangu, ni ya kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Na hii miaka 2000 hii ndugu zangu ni 2000 na ni miladi ya kuzaliwa Nabii Isa. Hizo ninakwambia kalenda zisizokuwepo. Yaani ni sijui niseme dark, sijui maana hata ancient hawezi kuzungumza. Maana ancient ni kama hizo za 5 na nini. Kwa ndugu zangu, hiyo inatuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na kudura yake. Lakini vipi alisacrifice, alimtoa mtoto wake. Mama anamfuata mume wake, anamwambia, hivi unatuacha sisi hapa katika poli hili, katika jangwa hili, halina watu, halina mimea. Hii ni amri yako au ni amri ya Mwenyezi Mungu? Anasema ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema basi kama ni amri ya Mwenyezi Mungu nenda. Mama anaridhika. Hapa ndio kuna istimbati ya kuoa wanawake waliokuwa na nini? Na ucha Mungu. Mpaka Mtume akasema takhayyaru linfatikum fa inna al-irqa dasas, chagueni ninyi wanaume sehemu ya kuweka mbegu zenu za kiume, kwa sababu damu inafuata mkondo. Kwa hiyo ni lazima mchague familia zilizokuwa bora katika masuala haya ya ndoa. Angekuwa mwanamke hovyo hovyo angemwambia mimi sibaki na mimi ninakufuata. lakini alimuuliza, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kutuacha hapa au ni mapenzi yako? Anamwambia hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu ni watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, mtihani mzito uliompata ni ile amri. Sasa mtoto ashakuwa mkubwa, miaka 14, umempata kwa tabu, unatakiwa umchinje. Unatakiwa ufanye nini? Umchinje ndugu zangu. Sasa shughuli ilikuwa ni pevu, kwa sababu mtoto umempata kwa tabu na mtoto mwenyewe ndo huyo miaka 14 wa kuanza kutumwa, leo unaambiwa umchinje. Na hapa ndo kuna mada huwa naona zile mada zetu katika midahalo baina ya Wakristo na Waislamu. Siku moja nimehudhuria mhadhara Diamond Jubilee kati ya Ismaili na Ishaqa, nani alitakiwa kuchinjwa. Siku ya Waislamu walifanya vizuri, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Watu walielewa kumbe Ismaili kwa mujibu wa vitabu vyote ambavyo vinadaiwa vya Mwenyezi Mungu, hata kama ni Biblia na hii the last revelation, the Quran, alhamdulillah, vyote vinathibitisha kwamba aliotakiwa kuchinjwa nani? Ni Ismail. Na huo ndio ushindi wa dini ya Kiislamu duniani, alhamdulillah rabbil alamin. Leo unaambiwa umchinje. Ismail anaambiwa na baba yake, nimeota na ndoto za mitume, ni wahai, anakubali kulala. Anamwambia mwanangu, sasa na kuelekea kukuchinja. Na mtoto anasema, ya abati ifal ma tumar satajiduni insha Allahu mina sabirin, baba fanya vile ulivyoamrishwa na Mola wako, utanikuta mimi ni mwenye kufanya subira. Ndugu zangu na watukufu wa Islamu, kuwapata watoto wema wa namna hii ni shughuli, lakini inaanza kwanza kwa mama. Mama awe mwema ndio anaweza kupata mtoto mwema. Watoto wa leo hivi wanaweza kukubali, anakataa tu kutumwa kwenda Kariakoo, anakataa vipi kuchinjwa. Akawa radhi, akamwambia nikikulaza chali itakuonea huruma, kwa hiyo lala kifudifudi. Akamlaza kifudifudi. Subhana malikil qudus. Kisu kimekwenda mara ya kwanza, Ismail anamuuliza, baba usinionee huruma mbona hukati? Subhanallah, baba usinionee huruma mbona hukati? Kisu kimekwenda, kimerudi mara ya pili, hakiwezi kukata. Maana mbingu zinafunguka, nasikia takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabi Ibrahim anasikia sauti kutoka mbinguni, kumbe ni Jibril anatoa mnada mbinguni, mbingu zimechachamaa, malaika watu wanashangilia, wanamwomba Mwenyezi Mungu asichinjwe Ismail alayhi salatu wasalam. Ibrahim ananyua macho, anaona malaika anakuja kumbadilisha. Baada ya kuchinja achinjwe Ismail, akachinjwa kondoo. Ibrahim naye akaitikia takbir, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ismail ameshaachwa, naye anasema Allahu akbar walillahi alhamdu, wote Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Hizo takbira asili yake ni siku hiyo mbingu zilifunguka, malaika wana mkabiri Mwenyezi Mungu, anakuja Jibril kumkomboa Ismail alayhi salam. Sasa ndugu zangu, ni huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana wa kutakiwa Ismail kuchinjwa na baba kukubali kuchinjwa. Hapa tunajifunza ndugu zangu ni mambo mazito. Funzo kubwa tunaojifunza hapa kwanza ni subra. Ibrahimu amemaintain subira katika subira zote nne amezichukua. Subira ya kwanza juu ya amri ya Mwenyezi Mungu, kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kisa chake ni subira, ameitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Subira ya pili juu ya mitihani kutokana na jamii au watu binadamu, mmeona mpaka amefikia hatua kutaka kumchoma, subira ya pili. Subira ya tatu juu ya nini? Makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu ame maintain hiyo subira. Lakini subira ya pili juu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu, Ibrahimu amemaintain subira. Kwa hiyo ummati Muhammad tunajifunza kutokana na kisa cha Nabii Ibrahim juu ya subira na kusarenda juu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote ummati Muhammad tuangalie inapofikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu au unafuata mapenzi ya nafsi zako? Inapofikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jifanyie assessment wewe mwenyewe. Unatekeleza amri za Mwenyezi Mungu au unafuata mapenzi yako? Araita man takhadha ilahahu hawahu. Mwenyezi Mungu anasema mnawaona wale wanaofanya, yani nyoyo zao ndio mungu wao. Wakitaka kuzini wanazini, wakitaka kuiba wanaiba. Sasa je, inapofikia amri ya Mwenyezi Mungu, wewe kama wewe unayenisikiliza na unayenitazama, unafuata amri ya Mwenyezi Mungu au unafuata amri ya nafsi yako? Hapo ndo kuna changamoto kubwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabisa hili fundisho ni muhimu. Ni lazima uangalie wewe nafsi yako. Inapofikia amri ya Mwenyezi Mungu imesimama, utatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu au utatekeleza amri ya nafsi yako unayoitaka? سبحان ملك القدوس. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وجميع المسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. مؤمنين Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yaqini ya kujibiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna Allah hayyun karim la yastahi min 'abdihi idha rafa ilayhi yadayhi yarudahuma sufla. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ni hai tena karim, kumuonea haya mja wake, anaponyanyua mikono kuelekeza mbinguni kumrejesha patupu huwa haiwezekani. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tuna yakini ya kujibiwa. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما دامت السماوات والأرض يا رب العالمين. واتكف الإسلام وبيس الله وبيس ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم. naendelea kukuhusieni tena juu ya jukumu kubwa la kuendelea kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu si lolote si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni dhalili ndugu zanguni. Hata kama Mwenyezi Mungu akupe miaka 200, haya watu wote waliokuwa nao wameshakufa. Hata dunia yenyewe hutaitamani. Maana yake meno yameondoka, macho huwezi kuona, hata thamani tena ya dunia utakuwa huna nayo. Sisi wanasema kwamba ile growth curve ya binadamu, yani ule ukuaji wa binadamu unakwenda hivi alafu unafanya retardation. Kama Mwenyezi Mungu alivyozungumza katika surati Yasin, wama nu'amiruhu nunakisu fil khalq afala yaqilun, tutakayempa uhai mrefu tutamvunja viungo vyake. Hivi hawa wanadamu hawana akili ya kuchunguza babu zao wakawaangalia vipi babu zao walivyo? Haya, babu wako vipi? Washakongoroka ndugu zangu. Ukizeeka sana inafikia mahala hata watoto wako na wasahau ndugu zangu majina. Wallahi subhana malikil qudus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba amaru, Mtume akasema amaru umati mabaina 60 wa 70 wa qalilu ma yajuz, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 mpaka miaka 70 na watu wachache ndio wanaovuka pale, yani promotion. Kwa hiyo kama una miaka 70 ujue unaishi katika promotion. Kwa sasa promotion unatakiwa ifanyie kazi vizuri sana. Katika mafahumu moja ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu muovu ni yule ambaye umri wake unazidi na maovu nayo yanazidi. Ndugu zangu, ninyi ni wapenzi wa timu mbili. Na hizo timu mbili zimedhibitiwa na SportPesa. Hatusemi lakini tunasema. Na lazima tuambiane. Lazima tutahadharishane. Hata na mapenzi tunayoyapenda ya timu zetu kubwa, lakini muangalie, je, hiyo jezi unamtangaza Allah au ina nini? Manake mambo ya shubha mjiache ndugu zangu. Yanaposimama mapenzi ya Allah, angalia kwanza mapenzi ya Allah. Usiangalie mapenzi yako kama Saidina Ibrahim alivyofanya. Kama kweli sisi tufuata Saidina Ibrahim, tuangalie mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuangalia mapenzi ya nani? Ya nafsi zetu. Utukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Kisa cha Nabii Ibrahim kina mambo makubwa. من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ودينا حافظا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوها قبل الموت وكلمة شهادة عند سكرات الموت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.